Mtazamaji, tulikuwa tunakuarifu tu mengi kuhusiana na shughuli za usalama wakati huu wa likizo, na vile vile tuna taarifa nyingi tu ambazo tumekuwa tukifuatilia hapa katika Sema na Citizen. Awali tulikuwa tunafuatilia matukio katika mahakama kule Kisii, ambapo Kisumu ni weradhi, maafisa wa NCPB baadhi yao waliweza kukamatwa wakafikishwa mahakamani, lakini kesi ile haikuweza kuendelea. Wamepewa bondi ama ukipenda dhamana ya polisi ya shilingi 1,100. Ina maana kwamba wataweza kurudishwa tena katika mahakama siku ya Alhamisi, punde tu baada ya likizo ya kesho ambayo ni Jamhuri Day. Washukiwa hawa wataweza kufikishwa mahakamani, na wengine sita nafikiri naarifiwa kwamba bado wanaendelea kusakwa. Vile vile John Munyezi, waziri ambaye anahusika na wizara ya petroli na vile vile madini nchini, anaendelea kuhojiwa na kamati ya seneti kuhusiana na matumizi ya fedha katika wizara hiyo. Vile vile tunafuatilia kisa cha maafisa wale wa Kenya Pipeline ambao baadhi yao waliweza kukamatwa, tisa mpaka kufikia sasa tunaarifiwa wameweza kukamatwa. Utakumbuka kwamba jana aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo bwana Joe Sang alikuwa mmoja wa maafisa walioweza kufikishwa mahakamani kuhusiana na ubadhirifu wa fedha katika kampuni ya Kenya Pipeline. Kufikia sasa maafisa tisa wamekamatwa, maafisa wengine sita bado wanasakwa, wako katika darubini ya maafisa wa DCI na vile vile ESCC hapa nchini. Tutakufahamisha mengi katika taarifa zetu za baadaye. Bwana Duale, tunazungumzia masuala ya usalama, na tumekuwa tukizungumzia tu masuala ya kukodisha nyumba, na unakuta kwamba watu wengine hawafahamiani na kadhalika, na ni jukumu kama ulivyosema la kila mmoja kuwafahamu wenzake. Lakini tueleze jukumu la yule mwenye nyumba na jukumu la walinda usalama, hasa wakati huu wa likizo. Maanake utakuta kwamba kuna utepetevu mkubwa. Watu wanafahamu kwamba mikahawa ni mingapi humu nchini, vyumba vya kukodisha ni vingapi, lakini ikija wakati wa kufahamu kina nani wanaingia katika vyumba hivi, wengi hawajui. Na vyombo vya usalama pengine vitakuwa vinasema vinashika doria, lakini vitashika doria barabarani ama mijini, katika sehemu za barabara, lakini haswa katika majumba hakuna anayeshika doria. Ni vile ulivyosema Nimrod, hayo yote ni ya ukweli. Sisi wa Kenya mara nyingine tuko careless, na yale ambayo tunapea umuhimu ni bora hela. Kenya bora hela, lakini ukiangalia ukikompea Kenya na majirani zetu, tuseme Tanzania. Ukiingia tu Tanzania, ukiingia tu kutoka mpaka, unajulikana kuna mgeni ameingia. Taswira tayari imejulikana kuna mgeni. You see, hutasumbuliwa, lakini vile unahojiwa, vile unaulizwa, unakuacha. Ukiingia pale mikahawa, hoteli yote pale umejipanga, lazima kwanza ujitambulishe, kila kitu yaandikwe, ripoti ipeanwe, mwenye nyumba apeane. Yani kwa mfano hata mhudumu anayekuuzia soda pengine atakuwa anakuuliza tu, mfano wewe ni mgeni wa kutokea wapi, kutokea sehemu gani unaishi, unaitwa hey, jamani bwana, lakini anakuuliza mpaka anakujua. You see, kukodisha pale mpaka ujitambulishe vizuri, watakufuata kuhakikisha kwamba yale stakabadhi na information umepeana ni ya ukweli ama si ya ukweli. Wakishuka tu kidogo unaitwa na unaojiwa na ulizwa, mpaka wahakikisha kwamba huyo ni mtu aina fulani, si mtu ambaye ana matatizo, amekuja kushughuli zake hivi na hivi, kwa hivyo huyo ana shida lote. Lakini hapa Kenya asos wakati wa likizo, bora hela. Watu wengi huenda pale pwani kujiburudisha, holiday katika pwani, katika beaches. You see, unapanga nyumba, labda hata mwenyewe humjui ni nani, wala humuoni, labda hata manager humuoni. Unakuta tu receptionist ni msichana pale mdogo, na mtu wa security unakupa kifunguo, ufunguo, unajifungulia nyumba yako, hata hakuna mahali register yoyote umeandikisha, hakuna anwani umeacha, simu yako haijulikani, unasema umeingia na watu wangapi, jukumu utatoka saa ngapi, unatoka saa ngapi, umekuja kufanya nini? Hamna, hakuna mtu anakuuliza hayo yote. Yote ni carelessness. Mumebeba nini? Mifuko yenu haijakaguliwa. Umekuja kuhatarisha labda maisha ya wale ambao walikuwa pale mbeleni pale. Sasa hiyo ni usalama kweli? Huwezi kusema ati kila wakati ni polisi, jukumu la polisi kujua usalama. Polisi watajuaje ni watu wangapi umekodishia pale? Hata wale walikuwa wanaishi katika hiyo nyumba kabla wewe hujafika, wana haki kujua ni mtu wa aina gani amekuja, pia mpya, ni mgeni gani mpya amekuja kujipanga katika hizi nyumba, ni mtu wa aina gani. You see,
maisha yetu yako hatarini ama tuko usalama. Lakini sasa msichana mmoja mdogo amewachwa pale, kazi yake ni kuuliza tu pesa, bora umelipa hela. Kwa hivyo lazima tu improve mambo kama haya, na Wakenya wajue kwamba wana jukumu. Wale wenye nyumba, wale wenye kukodisha nyumba, wameweka managers ambao ni wamekuwa train mambo ya security. Tumetrain watu wengi sana wakati ya wakati wetu wa jumba 10. Tumetrain watu wengi sana. Kusema katika kila wilaya tumetrain watu. Tuna wale tunaita clusters. 300,000 clusters. Na kila cluster ina watu watu 10 hadi 12 15. You can imagine the number of people we have trained. Tumetrain walimu, watu wa security, boda, managers wa mahoteli na nini, wote tumetrain. Kwa hivyo wanajua yale yanatakiwa kwao. Kwa hivyo ni kuhakikisha tu wanatekeleza yale ambao wamefundishwa. Tuzungumzie sasa starehe ambazo zinapatikana katika fuo za bahari, haswa katika mambao wa pwani. Maana utakuta idadi kubwa ya wananchi, huu ndio wakati ambapo wanasafiri kuelekea kule, na utakuta kwamba ni idadi ambayo wengi hawawezi kuimudu. Si mikahawa ambao wataingilia na hatimaye kuingia katika fuo za bahari na kadhalika. Walinda usalama japo utakuta pengine kuna maafisa wawili watatu wa polisi wanaelekea kule, lakini hatari kubwa huwa msongamano wa watu, hatari ambayo inaweza kutokana na watu kukanyagana, kukotokea mkurupuko na kadhalika. Na hata pia kuna wengine ambao jidai sasa hivi ndio wanajifundisha kupiga mbizi ama kuogelea na hawajui. Bwana Musamali, nianze na wewe, halafu Bwana Duale pia uzungumzie swala hilo la hatari iliyoko tu katika mkusanyiko wa watu wengi katika sehemu moja wakati wa likizo. Ni kweli kuna hilo tatizo ambalo tumelishuhudia kila mwaka. Maana yake unapata kwamba Kenya wengi huchukua wakati wa Christmas kama wakati kwenda kupumzika, kwenda kujivinjari, na huwa wanapendelea sana kwenda kule mwambao wa pwani. Maana yake kule wengi hawajafika baharini. Sasa hii ndio mara ya kwanza kwenda kule. Lakini tatizo ni kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa haijagundua kwamba kuna hilo tatizo pale. Na kama lipo wanalijua, hawajachukulia hatua yoyote. Na ni vema kwamba tuwe na ile tunaitanga emergency plan ambayo imetengenezwa, ambayo inafaa izingatiwe na itimizwe kila wakati ambapo watu wengi wanatangamana katika sehemu ile ya, na lazima wafanye hivyo wakiwa wameungana na dola za usalama, si kwamba ni serikali ya county peke yake tuachie mzigo. Na pia wananchi wenyewe wakati wanaelekea kule, lazima kuwe na tahadhari fulani ambao wenyewe binafsi wanafaa wachukue, wakijua kwamba tunaenda. Na pia kumbuka wakati watu wanaenda kule pwani, utapata wengi ni wale wameenda starehe, lakini kuna walifu pia huo wamehama, wanajua kwamba watu wote wameelekea kule, na pia sisi pale sasa tutaenda kuvuna pia wameenda kule. Kwa hivyo ni wewe, ni muhimu uwe umejipanga ukijua kwamba nikienda pale usalama wangu ni lazima pia mimi nizingatie, niko na watoto wangu, hawa watoto usalama wao utakuwa ni vipi. Manake pale ufuoni mwa bahari utapata kwamba kuna mtoto hata hajui kuogelea, lakini wewe umemwachilia tu kama mzazi, ameingia kule majini. Hiyo ni hatari. Kwa hivyo mradi mtoto analilia maji, na wengi unapata wakienda kujivinjari wanasahau ya kwamba wana majukumu ya kutekeleza vidi ya watoto. Kwa hivyo hili ni swala ambalo lafaa lishughulikiwe na serikali ya kaunti ya Mombasa, na hali kadhalika maafisa wa polisi wa usalama, na wawe na mpangilio maalum wa jinsi watakaweza kudhibiti nambari ya watu ambao itakuwa inaelekea kule Mombasa wakati huu wa likizo. Naam. Tamaa kubwa ya watu wengi wanaokwenda katika sherehe ya mashamra hizi za likizo huwa ni zile sehemu ambazo zinavutia, ndio tutajikuta wote pale. Yamkini wale watakaoingia katika fuo za bahari mwaka huu, pengine utakuta ni watu ambao wamejuana kutoka mahali, wanakutana wote sehemu fulani. Hivyo basi ni vizuri, je, unahisi kwamba kuwepo kwa tahadhari kwa jamii na watu kibinafsi pia kuambiwa kwamba si lazima mjumuike nyote kwa mahali fulani wakati mmoja, chagua siku ambayo pengine ni muhimu, na pia mikahawa ikawa na nafasi ambayo ikaweza kuwaeleza watu kwamba siku fulani usiende, nenda pengine Alhamisi ama zuia, nenda pengine Ijumaa. Manake tunajaribu tu, hatujui ni watu wangapi wataingia, lakini tunajaribu tu kuzuia idadi ya watu watakaofika sehemu kama zile za ufuo wa bahari ambapo kuna halaiki kubwa ya watu. Utaona Nimrod ya kwamba katika kila sehemu yoyote, kama sasa vile waliosema ufuo za bahari, kila sehemu nchi hii kuna wale wasimamizi. Hakuna sehemu yoyote ambayo haina msimamizi. Kuna wale wamepewa hilo jukumu la kusimamia hiyo kwenye mikahawa, ufuo, wapi, mali za ustarehe, mazingira na kadhalika. Mali popote. Ikiwa ni misitu,
sehemu za huduma za wanyamapori kuna wasimamizi. Wale wasimamizi wana jukumu kwanza la kuandika rules ya hiyo area. Lazima kuna rules ya mikakati ya kufuata. Iandikwe vizuri. Iwekwe kwenye internet. Sikuzi kuna social media. Iandikwe kwenye internet watu wajue. Ukifika hapa unatakiwa namna hii. Siku zile ambapo imejaa hakuna nafasi, tarehe fulani mpaka fulani jamani mjue imejaa, hakuna nafasi. Usijisumbue. Hutaruhusiwa kuingia. Na tukisema hivyo tufuate hizo rules ambazo tumeziweka. Tusije kwamba ah bwana wewe angalia yeah, tu sisi yeah, ni watu watano tuingize tu ndani. Naondoka nao kesho. Kesho tunaondoka sisi bwana. Tunarudi Nairobi. Watu 10 tu tuingizie na unakubali. Chukua kitu kidogo. Yule mtu nani anapewa pale? Mtu wa security ndio yuko pale. Ana njaa mshahara tunajua. Anapewa 10,000 anawaingiza. 10 wengine wamezidi idadi sasa. Katika swimming pools ambayo inatakiwa katika wakati mmoja muwe labda watu 20 unakuta 40 people. Kuna watoto pale, kuna kina mama, kuna wazee, kuna watu ambao hawajui kuogelea. Kwamba uko na watu trained wa kutosha ambao wanaweza kuangalia hawa watu at a time. Wewe waambie watu ukweli. You see, wale watu trained ni wawili peke yao. Wanafanya kazi asubuhi hadi jioni. You see, kwa hivyo hawa ni binadamu wanachoka. Kwa hivyo kila siku tunafunga saa fulani. Ukisema unafunga saa 12, iwe ni saa 12. Isiwe ni saa 2 saa 3. Ati kwa sababu watu ni wengi, tutokota hela nyingi. Tufuate hizo rules. Hiyo ndio ile kitu muhimu. Kwa kumalizia tu ili nikupe ruhusa bwana Duale uweze kuelekea katika shughuli zako zingine, lakini kwa kifupi tu kwa wale ambao wanasafiri na watoto utakuta mara nyingine wanakosa nidhamu na ukosefu wa nidhamu unatokana na kwamba nataka pia na mimi nipate raha sawia na mtoto wangu na kadhalika. Sasa utakuta wengine katika fuo za bahari kwa mfano wanaachilia watoto wanaogelea na watu ambao hawajui. Wasipochukua tahadhari hizi kuna hatari ya kutekwa nyara. Wengi hawafahamu. Naomba mchango wako katika swala hilo. Na pia kuna wengine ambapo wanapitisha burudani kupitisha mipaka. Kwamba kuna sehemu ambazo hamstahili kwenda na watoto, lakini kwa kuwa tunaishi katika mkahawa siwezi kuwapeleka watoto wakalale ama chumba cha kukodisha, maana hakuna mtu wa kuangalia, lazima nikae nao katika sehemu ya burudani ambao pia vile vile inaleta hali ambayo si hali nzuri katika jamii. Responsibility. Sisi kama wazazi mara nyingine unasikia tu ni mzazi, lakini si kila mzazi ni responsible. Tuli travel na mama moja kamati yetu sehemu za Kisumu, tukasimama Eldoret mkahawa moja famous hapo, tukagiza lunch the hotel mchana lunch, tukingojea chakula watu kulikuwa wengi kiasi, imekuwa fully occupied. Kulikuwa na meza karibu yetu, kina mama wawili nafikiri watatu hivi, kuna mtoto. Hawa mama wako so busy hata hawajui huyo mtoto anafanya nini. Mtoto kidogo anachukua kisu, tunaona anazurura na kisu, anatisha kila mtu na hiyo kisu, takuchoma wewe. Huyo mama alikuwa anasema amekasirika, hana hata habari, hana habari. Sisi tunamuita huyo mtoto, tunamnyang'anya hiyo kisu. Mimi mama alikuwa na mimi amekasirika. Si anambia Duale, huyu anafanya nini? Huyu kweli ni mama wa kuaminika kweli na mtoto? Mtoto hata anaweza kujidunga yeye mwenyewe hiyo kisu, acha habari ya kuhatarisha wengine. Sasa mzazi gani mtu kama huyo? You see. Una vile ulivyosema, tunaenda mambo zetu za ustarehe. Unaenda unapitisha kiasi. Nimekuenda pia, tulikuwa na mkawa mwingine hapa Nairobi, South Sea. Very busy place weekends. Na kuenda pale chakula ya dinner, nakuta mama, kina mama wawili, wameenda na wafanyikazi wasichana na watoto. Watoto wawili hivi. Wamekunywa, imefika saa 5:30 za usiku. Watoto wa miaka 10, 11 hivi, msichana maid mdogo, masikini wamelalia meza, wamelala hivi kwa sababu ya uchovu. Uchovu. Na mzazi bado yuko kwa mzazi burudani. Anaendelea hana habari wala ajali. Baridi imewapiga pale. Sasa watu kama hawa utasema nini? Vile ulivyosema ufuo za bahari. Unakuta mzazi ako busy pale
Wana hali ya kujuana na kupiga picha nini. Kura. Mtoto ametembea ameenda. Maji ya madafu amesahau mtoto. Kidogo anashtuka after half an hour. Mtoto wangu ulikuwa wapi? Umeachia nani huyo mtoto? Jukumu la kumchunga ni nani? Ni ya nani? Kwa hivyo nafaa wakati huu watu wa shukuru. Wakati wote lazima tuwe alert. Sio kuchukua tahadhari kuwakosesha starehe. Ieleweke. Kwamba ni mtu kujilinda na kujipa usalama wa binafsi. Na pia kuchukua responsibility yake kisawa sawa. Naam. Bwana Duale, asante sana Bwana Musamali. Kabla tuende katika mapumziko, nafikiri mchango wako. Nafikiri vile Bwana Duale amesema ni kwamba zile sheria zipo, rules zipo. Lakini wale watu kuhakikisha kwamba tunazifuata ndio hawapo. Manake ukiangalia kama sheria za mtudho zinasema kwamba mtoto chini wa miaka fulani hafai kuwa katika eneo la burudani kupita wakati fulani. Lakini je, wale wasimamizi wa hayo mahoteli wanafuatilia hilo kweli? Hawalifuatilii. Kwa hivyo ni ile tunaita ignorance, kwamba watu wanasema tu potelea mbali, bora hela. Unajua mwenye mkahawa anahofia kwamba ukamzuia starehe zile mwaka ujao. Lakini anavunja sheria. Anapoteza pesa. Sheria unaivunja. Maanake pia ndio anasema pia maafisa wa usalama pia wanafaa kutembelea sehemu kama zile na kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo zimewekwa zinafuatwa. Maanake ni hatari kwa mtoto, ni hatari pia kwa mzazi mtoto kuwa katika hali kama ile. Saa 5 usiku mtoto anafanya nini nje? Waelewa? Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo lipo na mimi nasema kwamba sheria zipo. Lakini sisi wenyewe wale watu ambao wanafaa kuhakikisha kwamba zile sheria zinafuatwa ndio kidogo wametepetea kazini. Naam. Nafikiri tumefikia mwisho kwa sasa Bwana Duale, lakini kwa kifupi tu tutakuwa tunaelekea katika taarifa zetu nyingine, lakini nasema shukrani sana Bwana Duale kwa kuwa pamoja nasi. Bila shaka ni masuala ambayo tutakuwa tunaendelea kuyatizama tu na kuyapigia darubini hasa wakati wa likizo. Bwana Musamali, najua bado uko pamoja na sisi. Mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen.